Why are you taking my family because of sacrifice? I don't fear the devil. What do you know about the devil? Mimi ndo mwanaume. Kama unataka kuwa na mimi, basi fatisha vile ninavyotaka mimi. What the meaning of this? Aliyekupelusha kuingia ndani kwangu na? Umefuata akili za Uncle JJ. Uncle JJ. Utamwacha ni sukari. Ushauri wako. Unamaanisha nini kusema hivi? Ipo siku utajua kati ya mimi na huyo batuli wako. Hayo maneno nimesikia sawa sawa au masikio yangu yananipotosha? Ulichokisikia ndio ulichokisema. The man you see in front of you, mwanaume unayemwona kwa sasa, is my boyfriend.